Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nashukuru sana mmekuja kusupport kijana wangu Vini Flavor. Si ni kweli? Nashukuru sana. Naona safari imeanza. Sasa tunamuombea hata next time ajaze juu. Na next time nyingine aende atakasarani stadium. Si ni kweli? Mungu endelee, mimi ndo kujatoa hapa kufanya kitu moja. His career. I pray, Jehovah, that you shall take him from one glory to another, one grace to another. No weapon fashioned against his success shall prosper. Amen. In Jesus' name, we all pray. In Jesus' name, we all pray. Amen. Amen. Sini kweli. Wapi nuru ya Vini Flavor? Thank you, sir, for coming. See you. Yeah.